Kabla ya kombe kutua pale, tuliwaambia kuna burudani ya wasanii. Na juzi wakati naongea, niwaambia nilikuwa naongea pale, lakini sasa hata orodha sikuwatajia kwa sababu nilikuwa hapa sasa nani? Mwanangu pale yuko Mbogo MC pale. Huu mtu. Sasa orodha ndefu nani? NBC wakaniambia njoo tukae, tuambie wasanii unaowataka, wasanii ambao wananchi watakwenda kuburudika, wasanii ambao nchi itafurahi, wasanii ambao wataifanya huu mkesha wa kibingwa unoge. Sisi tuwalete hao wasanii waje wa perform. Na jana nikaposti pale kwa bana, nipeni orodha ya wasanii mnaotaka waje waburudishe kwenye mkesha wa mabingwa, nipite nao. Ile nguvu ilikuwa nguvu ya NBC. Majina mengi ya wasanii pale yakatajwa, wasanii wengi kweli kweli. Nataka niwahakikishie mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, NBC imetutafutia A-list ya wasanii bora Afrika Mashariki na Kati. Ile ni A-list. Watakuja kutumbuiza Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. A-list artist, sio wasanii tena, ni A-list artist. Yaani wewe angalia kwenye wasanii wako unaojua hawa ni wasanii A, yani wasanii bora kabisa. NBC imehakikisha hawa wasanii wanakuja kuperform Benjamin Mkapa kwenye mkesha mabingwa. Tunayo orodha ndefu sana ya wasanii ambao tayari tumeshamalizana nao kwa nguvu kubwa ya NBC, na wasanii kuanzia leo baada ya mechi yetu pale Dodoma tutaanza kutangaza mmoja baada ya mwingine ambaye wananchi mmemthibitisha, sababu mmechagua nyie. Kiona hukupiga kura, ujue amepiga kura wananchi wenzako. Nyie ndio mmechagua, na NBC amepiga tiki ya blue kwamba huyu anafaa kwenda kuburudisha kwenye mkesha mabingwa. Kwa hiyo tukianza asubuhi saa 5 patakuwa pada burudani mbalimbali. Tuliwaambia tuna listi kubwa ya ma-DJ ambao tuko nao. Nimepokea pia orodha ya ma-DJ wengi kutoka vyombo vingi vya habari wakiomba kuja kuperform. Tumewakubalia, watakuja kuburudisha, tutakuwa nao pale. Lakini pia wasanii wataanza kuperform mchana. Mechi karibia kuanza, tutawaacha mechi kwa taratibu za bodi kama ambavyo kanuni inaelekeza. Mechi itapigwa, mechi ikimalizika Yanga tutakwenda kufanya sherehe yetu ya kukabidhiwa ubingwa tukiongozwa na NBC na bodi ya ligi. Tukishakabidhiwa ubingwa, tutawashukuru NBC kwa mchango wao msimu huu, tutawashukuru bodi ya ligi, alafu baada ya hapo Yanga tunaanza mkesha wa ubingwa. Sikuambia huyo yeye kama mkesha ule hautoki nje, yani pale pale ndani. Ndio nikawaambia mashabiki wa Yanga, unavomuaga mkeo kwamba leo asubuhi Jumamosi naenda uwanjani, mwambie kurudi ni Jumapili usiku. Yaani ukiondoka Jumamosi asubuhi na jezi yako, chukua na kibegi cha nyingine ya akiba. Mswaki ndani, dawa mswaki ndani, kitana ndani, mafuta ndani na kipafyumu kidogo ndani. Na kijezi cha kuchange ndani. Ukitoka pale asubuhi unamwambia wife narudi Jumapili usiku, unaenda kwenye sherehe za ubingwa wa Yanga, zinaanza asubuhi mpaka kesho yake. Sasa hiyo ipo huku na huko, msumeno hiyo. Mkeo naye akiwa mwananchi atakuaga hivyo hivyo. Yaani vile unavyosikia raha kumwaga mkeo, naye atakuaga hivyo hivyo kwamba mme wangu naondoka na mswaki wangu, naondoka na mafuta, naondoka na nini? Nataka niseme night dress, perfume. Natia kwenye pochi. Mimi na wewe tutaonana kesho usiku. Sasa hapo ukiwa na faida kama mwana Yanga, uko smart na ulitumia akili yako very smart kuchagua mke smart, utakuwa umechagua mke ambaye ni Yanga. Kwa wewe na mkeo mtakuja wote kwenye mkesha. Ila ukiwa wewe uliendekeza moyo ukasahau kichwa ukachagua koro, shughuli imeisha. Yaani kama ulijisahau kwenye kuchagua familia, wewe ni mwanamume ukachagua mke ambaye wewe ni kolo mwanaume, ukachagua mke ambaye ni mwananchi, siku hiyo atakuacha na nchi tunamlinda, sisi tutamlinda. Akikuomba ruksa ukimnyima, atashtaki kwetu, tutamlinda shabiki wetu aje kwenye mkesha. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa wasemaji, nawaambia mashabiki wa Yanga wote, kina dada, kina mama ambao mmeolewa na bahati mbaya maisha mliopata, mmeolewa na makolo,
mkiomba ruksa wakiwazuia nipigieni simu. Tawafata tuje kwenye mkesha wote. Na wewe mwanamume ambaye ni mwananchi ulioa kakoro kadogodogo kakaeka ndani kakikusumbua niambie. Na aga kwa wife waelewi elewi, nitatumia mimi namna yangu ninayojua ni kuchukua mwananchi mwenzangu tuje kwenye mkesha. Asubuhi ukiondoka Jumamosi saa 4 asubuhi. Yaani mkeo atakiwa akuone kwenye chai tu Jumamosi. Unarudi kwenye dina Jumapili. Umeelewa vizuri eh? Jumamosi kwenye chai, unarudi kwenye dina Jumapili. Na unarudi ukiwa umechoka hoi, umetota. Sababu sherehe hizi ni ndefu. Kwa hiyo unarudi wewe ni kuoga kulala. Jumatatu naambia leo Jumatatu.